sasa kufuatia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupata mwenyekiti wa SADC, kila sekta wanapata pia mwenyekiti katika level ya mawaziri. Kwa hivyo na mimi nimepata heshima ya kuwa mwenyekiti wa kikao cha baraza la mawaziri wanaounda jumuiya ya maendeleo na uchumi kusini mwa Afrika, SADC, ambao wanasimamia sekta za mazingira, maliasili na utalii. Sisi kama Tanzania na nchi nyingine zote za SADC ni wanachama wa mkataba unaohusiana na species mbalimbali za wanyama na mimea ambayo iko hatarini kutoweka, kama maarufu kama CITES. Kwenye mkataba ule wa CITES, huwa kila baada ya miaka miwili au mitatu unafanyika mkutano. Sasa kwenye mkutano ulioisha, mkutano wa 18 ambao ulifanyika Geneva na Switzerland, na sisi tulihudhuria, mimi mwenyewe nikiongoza msafara ule, ilijitokeza mambo mengi, lakini mojawapo ya mambo yaliyojitokeza kwenye mkutano ule wa CITES ni kwamba kuongezwe idadi ya wanyama ambao watazuiliwa kufanywa biashara, yani kuuzwa. Tunaona kwamba maamuzi yale hayakuwa maamuzi ambayo tunayaunga mkono, kwa sababu sisi ni nchi zinazojitegemea, ni sovereign state, na kwa maana hiyo tunapenda tuwe na mamlaka kamili katika kusimamia maliasili zetu, kwa sababu ndio urithi tulionao. Matches tunalinda na kusimamia urithi huu kwa niaba ya dunia nzima. Sasa wanapozidi kuweka masharti magumu ya sisi kufanya biashara ya wanyama ama nyara zinazotokana na wanyama hawa, maana yake sisi tunazidi kukosa mapato, na haya mapato ambayo tunayapata kwa kufanya biashara ya wanyama pori pamoja na mimea mbalimbali ndio yanayotusaidia sisi kuwekeza kwenye uhifadhi. Sasa nchi zinazoendelea zina jukumu kubwa la kuhifadhi rasilimali ambayo ni kubwa na ni nyingi katika nchi hizi kuliko sehemu yoyote ile duniani. Kwa hivyo katika mkutano huu, moja ya mambo ambayo yamechukua muda wetu kwa kiasi kikubwa ni pamoja na hilo, kwamba sisi kama nchi moja moja katika bloku hii ya SADC tutoe msimamo kwa maandishi kupeleka kwenye hiyo secretariat ya CITES ambayo inakaa pale Geneva, tuwaeleze kwamba sisi haturidhiki na maamuzi ya kutuwekea masharti kwenye namna ambavyo tunatumia maliasili zetu, hususan kibiashara. Na bahati nzuri tumekubaliana sote kwa pamoja kwamba jambo hilo, kila nchi itoe msimamo wake kwa maandishi kukataa hayo maelekezo yanayotolewa na CITES.